mshamba ule. Bwana si ya kusimulia. Ah, oya, mimi ningempa vichwa viwili tu vya kumvizia. Kisha leo ngumi za Harmonize sasa mimi namwachaje? Ni kwa nimpe bonge la tama. Hizi unanielewa? Oya. Basi ni kwa sababu mimi si maisha yangu yale zangu kwenye magari. Okay, mara kadhaa huwa anasema kwamba mafanikio yake ndio huwa watu wengi sana wanakuwa wanachukia. Na maanisha kwamba ana mafanikio gani? Mjanja angekaa apartment pale wewe. Kila mtu anajua. Nyumba uingii peke yako, mnaingia tu kama 800 wewe mjanja sasa. Mjanja unakaa apartment, nyumba mnaingia tu 800 gorofa tena liko hapo, panakoja maji ada state hapo. Hapo ada state. Sasa wewe mjanja. Magari nje kibao kama msibani. Au kama tuko kwenye ibada wewe mjanja. Nyumba unakaa peke yako, gari liko lako tu. Kwenye kauli yake. Wewe unajifanya tu unakaa gorofani. Nje magari utafikia sehemu ya ibada. Wewe mjanja kweli? Yaani hata nyewe mnokaa gorofani badilikeni. Mnakuwa shamba. Nje magari yamejaa siungu kama kwenye nyumba ya ibada. Sasa hata adui sana kuzuru. Badilikeni acheni ushamba. Bora mjenge ukubali uzalilike ujenge nyumba yako yote ya chini. Acheni ushamba. Gorofa ndo nini sasa? Kupitia kwenye andiko lake bwana amesema kabisa kwamba sasa hivi ataacha unyonge. Yaani yule mtu ambaye atamletea utata basi ndiye ataleta utata. Hawezi. Mimi mwenyewe namsubiria nimtoe jicho. Wewe unaazimu nini? Oya, yule ni mnyonge tu, maisha yake yote ni mnyonge, mtu akupigwa tu. Sawa, ana nyota ya punda, kupigwa, kutumiwa mizigo, kubeba. Yule si bado kama watu wanaitaka sana hiyo. Oya. Eh? Mimi sitakuchangishwa naye bondia yule. Nikamwambia nataka milioni 50 kaudi nyuma na shamba watu. Bado Babalevo. Eh, na mimi hapa. Eh, tupigane bondia. Nikamwambia mimi nataka 50 yangu peke yangu. Kwa kama promoters wapo aliweke mezani. Waweke 150. Eh, yake 100 yangu uone. Na yule achukue hata dakika 10. Eh? Oya. Knockout. Oya, mimi yule akinipiga naacha uforensa. Na ama ikitongoja. Oya, mimi akinipiga naacha uforensa. Sitangazi tena. Eh? Akaunti yangu nampa mtu yote. Eh, milioni 150. 150 weka ubavu namtoa dakika ya pili nampasua pasua. Hasani Mwakinyo. Oya, wewe sio unaona mimi na kitambi. Eh. Labda unaona mimi babu. Eh. Umri umeenda. Eh. Ngoja uone mtu akanyage siku sie yeye mjinga yote ajichanganye labda anaona labda siku zote anasema utaribu brand mimi brand yangu ile ya mtaani ya kuuza vitumbua maandazi kula mapupu sasa mtu siku ajichanganye tu uone hapo kuna watu wanasema Babalevo anaumizwa na maokoto yako yamekuwa ni mengi sana sasa njomba mimi brand nyingine mtoto wa mama kizimkazi wewe hii familia nyingine kabisa usifananisha na yule mkigoma mshamba unaona nataja kigoma kwa sababu wako wengi hata hapo akigoma hapo nisameeni wa kigoma yule mjako ndio anaharibu lugha yenu Kilichopo mbele yetu pia ni nyimbo za vijana wako, wadogo zako. Mapozi ilitoka, ya Nandi shemeji yako ilitoka. Zikawa ndo nyimbo ambazo zinashindanishwa kwenye level za muziki sasa hivi. Kwenye nyimbo ambazo zimetoka mwanzoni wa mwaka. Wewe Dotto Magari, huu mzani umewekaje kwa Nandi, Mapozi, Nandi, Nandi, da, Nandi. Unaondoka na Nandi. Nandi. Kwa damu kila mtu kule. Ah. Sikamani. Mapozi. Kitu kilichonipendekeza kumtaja Nandi. Huyo mtu mwingine unamtaja wewe. Hata wewe ukienda kule inasaidia. Sawa. Nimemaliza. Kwako Nandi ile dai na imekukosha sana hiyo. Sijui. Jamani naona tumemaliza andisho hapa. Na swali moja lingine, Dotto. Niliona clip ya wewe pamoja na TID na moja ile clip imekuwa surprise sana kwa watu wengi sana baada ya kuipost na mimi pia. Ni bana nataka nikuulize ile swali. Wewe na TID imeamaliza ile la kwanza lakini pia ni kweli TID ametubu kwako? Si uliona mwenye kakubali mdogo wangu. Kwenye ngoja nikwambie kwenye maisha baada ya maisha mnasemaga nyenyewe mnojifahamu mmesoma nyinyi. Nyinyi mlonyoa vipanki kama wacheza X Uturuki. Baada ya maisha mnasemaga kuna maisha. Sawa. Yule mdogo wangu tumezaliwa wote Kinondoni boni ya hia. Sawa. Kama aliteleza mdogo wangu kajielewa brother nimeteleza basi na huu mwaka tulobadilika ni mwingine huu mwaka wa upendo kama anavyosema rais wetu Samia. Kwao lazima tupendane. Sawa. Wanaume atununiani hata siku moja. Tunaambiana tu umekosea basi ukikaa siku ya pili siku ya tatu maisha yanaendelea. Ukimwona huyo mtu kanuna huyo ana matatizo yake binafsi. Mkosefu wa akili au mkosefu wa afya au kuna kitu kisaikolojia haswa wewe ujue maisha bado Kwa hiyo kila saa unaweza kuwa unajisonya tu ukitembea. Kutokana bado unachokitaka hujafanikisha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu huwezi kukubali. Kwa hiyo watu kama sisi watoto wa mjini vitu vinaishaga siku ile ile. Yaani mimi kwanza siku ile viliisha. Ile kukutana pale tu kwa sababu wote ndo tunashinda Kinondoni lazima tutakutana. Sio unanielewa Mimi viliisha siku ile ile. Sema kwa sababu wote mizunguko yetu ni sehemu moja. Basi bwana vipi wewe brother ameisha? Hivyo maisha yanaendelea. Hakuna mjinga wote si wajanja wa mjini maisha yanaendelea. Au kuna lingine? Okay, hili la mwisho pia naweza kanimalize. Niliona interview yako kwenye media moja ukiongelea kuhusiana na yule mdada. Na comment nyingi sana zilikuwa zinahusiana dada, dada ambaye alikuwa analea mtoto wako na maanisha.
Comment nyingi sana. Sijamaliza, sijamaliza, ni swali muhimu sana ili ni kwa mashabiki zako. Sogea. Sikiliza, ili kwa mashabiki zako. Ili kwa mashabiki zako. Swala la ndoa ya Haji Manara uwanja wa Mkapa, Dotto Magari tulizungumzia kidogo. Ndoa ya Haji Manara kwenda kufungwa pale uwanja wa Mkapa kushikiwa. Samani, msogea, samani. Unaona tumemaliza. Tumemaliza. Sawa, ndo mambo ama Harmonize kampiga Babalevo. Basi. Wewe unakaa unatuma message kuuliza ujinga. Eh bwana wewe gani vipi? Wema ndugu yangu za siku. Yule ombaomba, ndio mmeamini hasa katika ombaomba na influencer. Mmeamini leo. Mmeamini. Kwa sababu mtoto anaoshinda kwenye dubwe ni ombaomba. Sawa, lile ni dubwe kama korokoro enzi za zamani babu zetu. Au ushawahi kucheza nani wewe? Bao, ushawahi kucheza bao? Ndio kama ile. Sema wazungu wameibadilisha. Yaani ile ilikuwa inaitwa bao au korokoro. Sema wazungu wameka technician zaidi. Some people day. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo yule anashinda kwenye bao korokoro. Chanzo wote mnakijua. Sasa kwa nini asipigwe mwanangu tena? Tena mwanangu mikosea uliko umtoe meno yule. Eh, umtoe hata jino moja la mbele. Eh, mshamba yule. Sasa yuko moyo juu baba leo. Atajua mwenyewe. Hataki dedi. Watu wanasema kwamba amejichanganya muda ambao ametoka gym. Oya, tena akajichanganya kweli. Si mwanangu leo siku mjaliona Mwanza anamwambia anakula kuku wanne. Huyu mtu akijichanganya kampa kidevu. Mbona pale kamkosea? Wow. Kwa story moja ambayo nimepata kuitazama kwenye media moja ya Babalevo wakati anaojiwa amesema kabisa kwamba walipewa kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kuweza kugawana. Yule muongo anajitetea. Maneno anaongea kabisa, unamwona Babalevo hata anavyohadisia kwenye media Mzito. Sio yeye. Yaani sio yule kielele. Afahamu mchezo na Ngumi ni za mtu wa mazoezi. Kala kidevu. Oya, umekosea mjukuu wangu ama ulikuwa unamvizia unamtoa jino? Shamba kama unatoa meno kibogoyo. Babalevo anasema kwamba Harmonize aling'ang'ania milioni 5. Ang'ang'anie wapi? Ana lolote anamchafua bwana. Yeye ndio ombaomba. Kapigwa kwenye kamari huko. Lakini baada ya lile watu wanasema kwamba haipendezi kwa wasanii kujitangaza kwamba wanaenda kasino. Atajua, yani haifai. Yale ni maisha ya kila mtu. Sawa. Yule ndio maisha yake. Kasino kama vile mtu kaenda kula chipsi same. Pendekezo lake kuna mwingine anapenda sana kula chipsi bandarili abadilishi. Kwa hiyo kasino ni kitu cha kawaida tu. Kwa sababu kasino lina mambo mengi. Ukienda mule unapewa kahawa, unapewa chai. Na watu sikio wanaingia mule wanaenda kucheza. Sawa? Wengine wanaenda kuongea na watu wao, sehemu ya maongezi, kwa sababu wanaona imetulia ina ulinzi. Kwa hiyo kasino lina mambo mengi. Kwa nini umwambie msanii apendezi kwenda kasino? Si kitu cha kawaida. Si kama disco sasa. Disco utamwambia mtu asiende. Wewe naye nyole kata mbiza jiko, una elimu wewe. Watu wanasema kwamba wanawashawishi watu, wana vijana ambao kila siku wana inspire, wanawashawishi wakacheze kamari. Haifai ile kwenye jamii. Wewe ndio unaongea haifai, ingekuwa haifai ingewekwa. Tena ingeheshimika, imekuwa mjini, mbona je kwa Buguruni? Ndio ujue tendo linaheshimika, acha kuongea hivyo utashtakiwa wewe. Watu wanalipia kodi, wanalipa nini? Sawa, mimi nataka pia niliongeza hapo sana na Babalevo. Tumeweza kuona kwamba kesi iko mbali sana na msisitiza kwamba hadi mahakamani. Yeye ndo anaipeleka mbali, kesi iko mbali kwa kupigwa mara moja. Jamani, kupigwa mara moja kesi iwe mbali? Ah jamani, hivyo vitu vya mjini tu. Yeye anaipeleka mifupa yake na nini, yule siku nyingi kashafeli maisha. Yule siku nyingi umri wake mnauona mteke kabisa. Ataumia, atangiweza bwana kipande yule angemtoa meno. Hapa nyenye ngoja nimpigie Harmonize. Ngoja. Harmonize umeniuzi sana. Yule mtu kwa mvimbishe macho yote mtoe meno. Mpigie simu Harmonize tumsikie kwanza. Ah, ngoja. Ah, lakini sio vizuri kwenye media. Tuache tu. Labda uli nitaongea naye mimi mwenyewe nitamfuata. Yaani pale alikuwa mtoe meno kabisa. Sasa si mtu mnafiki kielele, kakutana sana mwandazi mwenzie. Si unajua Makonde dakika mbili mbele, afekipa afebeki, Makonde atestiwi. Makonde dakika yote anavua shati tu anaonekana alimakorosho, leo uje kumchanganya. Yule sikatafuta mwenyewe maneno. Yaani yule katafuta kuumia mwenyewe. Sasa hawa walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni kama amelipiza kila ambacho Babalevo anakifanya kila siku kumsema vibaya Harmonize. Ah, ndio utajua wewe, hiyo utajua wewe mwandishi wa habari. Lakini wote umejua hata ukapigwa kwenye kamari. Kwa hiyo labda alichukua hela mwenzie. Eh, ile sehemu ya mchezo bwana. Eh, labda mtu kashacheza game lake anamkasirisha na pale sehemu ya kidegeruka tutoa mjini naita kidegeruka. Kichwa samaki, kichwa samaki. Eh bwana.